رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شكرا على نعم منه تترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu wapendwa wa Islam, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan. Na leo insha Allah Taala tutagusia juu ya swala la namna gani inafungwa funga ya sita tu Shawwal. Funga ya sunna ya kujitolea ambayo hufungwa mara tu baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya mwezi wa Shawwal. Funga ya sita tu Shawwal, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya fadhila zake na ubora wake, akasema: man sama ramadhanan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahri. Anasema Mtume, man sama ramadhana, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, man sama ramadhan, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akawa na ikhlas na yaqini na akataraji thawabu kwa Mola wake, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatishia zile sita za Shawwal, akafuatishia, yani baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhan ikaja siku ya Eid, ile ya Eid ambayo ni siku ya mwezi mosi ambayo ni haram kufunga, kisha mwezi pili Shawwal, akaendelea 3, 4, 5, 6, zile sita za mwanzo za Shawwal akafunga, basi Mtume anasema kana kasiyami dahri, atakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa fadhila za kufunga sita tu Shawwal ni kwamba mtu huhesabiwa amefunga sunna mwaka mzima, amefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na itambulikane kuwa binadamu ana mapungufu ndani ya Ramadhani aliyoyafanya katika funga yake. Kwa hiyo anapofunga ile sunna ya sita tu Shawwal huzibiwa yale mapungufu yake, na Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe yale mapungufu madogo madogo yaliyotokezea. Na jambo jingine ni kwamba funga hii unaweza ukaifunga ndani ya mwezi wa Shawwal, iwe mwanzo, kati au mwisho, iwe kwa kuzifuatanisha zile sita au kwa kuzibagua. Yaani unaweza ukafunga leo nyengesho usifunge, ukaja ukafunga kesho kutwa, au siku tatu usifunge ukaja ukafunga siku nyingine. Lakini lililokuwa bora ni kufunga zile sita za mwanzo, ikiwa kama hakuna dharura, kwa sababu kutakuwa ni kukimbilia katika khairi, utakuwa ni unakimbilia katika khairi kuliko ni kuzichelewesha, na vile vile utakuwa unaambatana na watu wengi ambao watakuwa wanafunga kipindi kile, kwa hiyo kwako wewe ule ugumu hautopatikana sana. Na vile vile jambo jingine muhimu la kugusia hapa ni kwamba, je, inafaa kufunga sita tu Shawwal kisha mtu akawa ana deni alafu akawa anafunga sita tu Shawwal, anachanganya baina ya ile deni na sita tu Shawwal, kwamba anahesabu ile ni sita tu Shawwal lakini vile vile analipia deni? Hii haiwezekani, kwa sababu kulipa deni la faradhi huwezi ukalipia ndani ya sunna. Kwa hiyo atafute mtu muda wa kulipa ile Ramadhan, ikiwa kama alikuwa na dharura za kisheria, basi mara tu baada kuondoka, zitakapoondoka zile za dharura za kisheria, natakiwa alipe. Ikiwa mtu ana dharura za kisheria ambazo zilimfanya au zilimpa ruhusa ya kula mwezi wa Ramadhani, mara tu zitakapoondoka zile dharura za kisheria, basi aanze kulipa zile funga bila ya kuchelewesha. Na baadhi ya watu hupuuzia hili na kuacha moja kwa moja na asilipe. Ajue mtu ana jukumu kubwa la kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ameacha ibada ya lazima ambayo haiwezi kusamehewa, isipokuwa kusamehewa kwake ni kutekelezwa. Kwa hiyo mtu anatakana alipe kwanza, alafu ndo afunge sita tu Shawwal. Na alipe mwanzo kama ana deni, basi mwanzo asifunge sita tu Shawwal, bali alipe lile deni kwanza, alafu ndo afunge sita tu Shawwal. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema, man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal,
Kwa hiyo mwanzo kaitaja Ramadhani atakayefunga Ramadhani, kisha ndo akafuatishia zile sita za Shawwal. Na maana mwanzo inakuja Ramadhani, alafu ndo inakuja Shawwal. Kwa hiyo kama ana deni, alipe deni kwanza, alafu ndo afunge hizo sita tu Shawwal. Kwa hiyo haiwezekani mtu kuchanganya faradhi na sunna, na vile vile ni vizuri mtu kufunga mwanzo zile madeni alafu ndo afunge sita tu Shawwal. Kwa hiyo tunahimizana ndugu zangu kuifunga hizi siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal, ukitoka ndo zishamaliza ndani ya mwezi huu. Basi ikiwa tuko wazima na hatuna udhuru wote, ni muhimu sana kufunga na kutokubali kupitwa na funga hii, kwa sababu fadhila zake ni kubwa. Kama Mtume alivyosema, mtu anahesabiwa amefunga mwezi mwaka mzima. Sasa mwaka mzima ukihesabiwa kwamba umefunga na ukalipwa, ni jambo kubwa sana. Muhimu tubaki na ikhlas na kuwa na imani na yaqini katika kufunga mwezi wa Ramadhani huu, lakini tumuombe Allah mapungufu yale yaliyotokea ndani ya mwezi wa Ramadhani atusahihishie, na atukubalie hizi funga za sita tu Shawwal, na atujalie tuwe katika miongoni mwa waja wake wema. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan ya Ramadan ya nafhata ar-Rahman, Ramadan ya Ramadan shahru judin wa ghufran, Ramadan ya Ramadan.